Abakuria bonsu mbuya tule. Rais wetu mtarajiwa wa tano, Baba Raila Molo Odinga, Mama Aida, our first lady, our incoming first lady, all our governors, senators, all the leaders who are here, all protocol observed. My name is Rahab Robi Mungwana, kutoka Kuria East, mzaliwa wa Kuria West, na mimi wengi mnanijua kama msichana wa baba, sindio bamure? Tuko hapa tukisema kwamba, baba, naomba tusikize kama binti yako. Sisi Wakuria tangu tupate uhuru, kuna mambo hatujawahi kuona, kama hata mama Mkuria ukosa kwenda maji mtoni. Mama Aida unapoingia pale, ukumbuke kina mama, ukumbuke vijana, ukumbuke watu walio na ulemavu. Ukijua kuwa, sisi tuko pamoja, tumeingia kama azimio. Siku hii ya leo pia, kupitia kwa kiongozi wetu, P.S. Nelson Marwa, ameweza kuileta Kuria yote kwa mkono mmoja. Viongozi wote kutoka pale kwa bodaboda, mama mboga, mwalimu, public servants, wanasiasa na kila kitengo kimewakilishwa hapa. Kwa hivyo baba leo una bahati ya mtende, manake leo Kuria yote iko hapa. Lile agano ambalo tutaagana na wewe leo, ujue ni sauti ya Wakuria wote, vitengo vyote, na sisi twasema hivi. It is a Mandela moment for you, baba. It is your time, baba. And we are going to support you, regardless of our political parties. Wakuria tumeamua. Tumeamua, tujaamua. Azimio inawezekana. Azimio, we are all safe in Baba's hands. I can tell you. Thank you so much. Welcome. Baba, allow me to be safe, and all the Kurians and all the Kenyans in your hands. Thank you so much. Rahab Robi Mungwana is my name. Wa mwisho kwa hizi ngazi za viongozi wetu, najua mna